So guys, welcome back to our channel. Today we're talking about entertainment. There's something that has just happened right away. Size 8 and DJ Mo have decided to break up. Mm-hmm. You know very well that, tell them something before we continue. Unajua Jeff, maisha ya mwanaume ni ngumu sana kwa hii dunia. 11 years of marriage, brother. Ukiwa kama una kazi, unahachwa. It's very long. You know very well that DJ Mo amekuwa DJ mzuri. Like 11 years of marriage. Mm-hmm. This is someone who may stay na yeye for so long. Yeah. Inafika mahali, mnafika mpaka mna break up. What do you think? Is it clout? Ama is it true? Nimesikia your story. Marriage 11 years, yeah. Saizi na DJ Mo ametoka mbali. Yeah. 11 years of marriage, saizi mnakaa mnaachana ba. Yeah. What do you think about that? Mimi naona hiki tu ni kiki. Hawa watu wametuzoea kidogo. Wanafanyanga hivi, kuachana nini, wa trend, one, two, alafu kidogo, wameangusha ngoma. But you know very well that Saizi, this time that Saizi came up, na akakuja akasema that alipata DJ Mo na mpango wa kando. Alafu waka release ngoma. Alafu waku release ngoma. Because that was very serious. That ilileta shida ngumu. Mpaka Saizi akasema, in an interview, this on record, alikama akasema, this a day alipata DJ Mo na mpango wa kando. Akaamua a stay away kidogo. Unaona? After ku stay away kidogo, mabishop wakakuja, wakasema people like Kathy Kiuna, wakina Pastor Kiuna, they came up na waka reconcile. This now unapujua ayuko. So what is really happening? It's 11 years of marriage. Unasema aje kuhusu your story. Umekaa na mtu 11 years, then akam akuache. Yeah, unajua saa zingine, I think saa zingine love inakuanga tied with what you're earning, what you're bringing on the table. It seems as if DJ Mo ni kama alikuwa amelekea kidogo ama hakuwa na job, unfortunately, that ikapropel that decision. Yeah, saa zingine the lady comes up and says, I don't want to be in this relationship. Analeta a lot of issues. Sa zingine, you just, men, watu nakuanga tied so much with financial capability. Na hiyo ndio kitu naleta kwa marriage. And if you don't have that power again, someone just gets some two reasons alafu wanakuacha. So mimi, I don't believe that DJ Mo amecheat, I mean, anywhere, ama DJ Mo amefanya kinini. The only reason as to why Sa Zaitan za kuwa meacha DJ Mo, it is simple. It's because pesa ilienda chini kidogo. And that is unfortunate. What I can say, because you could see an interview at DJ Mo, me, I'm just relying with what Saizi said. Saizi, in an interview with Oga Obinna, said that if there is a time that he found DJ Mo na mpango wa kando, text messages, this in an interview of Oga Obinna, alikuja akasema alimpata na text messages za DJ Mo na mpango wa kando. But alimforgive. Venye alikuwa anampenda, alimforgive. Wakakuja mpaka sijua kina Kathy Kiuna wakawakalisha chini, wakaongelesha. There were some people that intervene, walikamu, wakaongelesha. Ikabidi ametulia, akarudi. So it means it's not the first time that this thing has happened. Unaona? So inamaanisha labda DJ Mo pia amekuja akampiga ile kitu the second time. Unaona? The first time utasamea. Yeah. The second time is very hard for someone to forgive you the second time with the same mistake. Itakuwa ngori sana. Kosa ni kurudia kosa. Kurudia kosa ndio makosa. So I think this is the something that DJ Mo amekuja akamcheza mara ya pili. Sasa Izeta akasema wacha, enough is enough. I need to go. 11 years of marriage, I'm single na niko soko. Niko soko once again. Una remember that this is a marriage that people have been looking up to. DJ marriage ya DJ Mo na Saizi wamekuwa role model to so many people. Watu wamekuja pale wakisema we want marriage like DJ Mo and Saizi. Sasa wamekaa wameachana. I think unajua celebrity marriages na kuwa na a lot of issues. Na kuna a lot of pressure. Once umeanza kuweka your cards out in the public, then your marriage ikwangi yenu peke yenu kwa watu wengi. That's why you find, by the way, people forgive each other, Jeff. Huko nje watu wanasameana, even the second time, even the third time. But once you have put your marriage outside for people now to assess, and then they know that first time you were cheated upon, and then this maybe is the second time, going by that script, which I don't believe, Mimi, that sometime, that second time you've been cheated upon, unakuwa na ile social pressure. What I'm saying, you cannot be cheated on twice and then remain in marriage. So I think that is also one effect, easy marriages, the celebrities, zenye zinakuanga out in the public, that the public inakuwa na a lot of say
in what you're doing than you yourself having that say in demanding or commanding that respect. You'll find even that size 8 pia alikuwa na makosa fulani enye saa zingine inafanya mtu anakuwa swayed to the other side, unapata some consolation huko kwingine. Consolation si ati ni kitu kubwa, just consolation. Na hiyo ikipatikana, then someone says that you have been cheating, but at the end of the day the man is just trying to get some consolation for something else. But what I can say about the marriage of some people is very amazing, like Churchill. Mm-hmm. Watu wajuingi bibi ya Churchill. Yes, that because ajaweka huko, unaona, so many people like tukuja hapa Nyashinski. Mm-hmm. Watu wajui afya Nyashinski. Ajamweka hata kama yuko amemficha. He's some like ohangla musician, presenter. Utaona kila mahali anatembea na bibi yake, anafanya vitu mingi na bibi yake. Yeah. That is something that protects your marriage. And please, ukifanya kitu yote, jua that the children ndio wanasuffer. Exactly. Si wewe. Sasa kama watu hivi ndio wameumia sana. This is a marriage of 11 years. Umeona mmeachana. Because what do you think about the children? Hata tukienda kwa Biblia, tukie kwa Biblia kidogo, because DJ Mo na size 8 ni watu wa Biblia. Yeah. Hii marriage imeandikwa is between two people. Yes. It's not even between hata ile kitu inafanyika between those two people, watoto wafai kusikia. True. Just between two people. But the moment you start going to live on camera and speak about your marriage, you've invited 45 million people in that True. Marriage, and then it becomes a in bit a complex. Yeah. So ni clout ama ni nini? mimi niko hapo kwa clout. Najua 2-3 days hii after our trend hivi ngoma mimi naweza sema si cloud kwa sababu this is something that has happened. Yeah. Na ni kitu yenye sijazoea size 8 kwa kiki. Yeah. So that's the reason why I can say that size 8 sijai muona akichase cloud. Ujai muona na ile nini ile itwangaje, kuna ile hospitali walikuwa naenda kila saa na advertise. So walikuwa na advertise wako wanafanya kitu. So alisemanga walikuwa na advertise wakiwa wagonjwa. Hiyo ni kiki msee, hiyo ni kiki. Be following up kujua nini inafanyika hapo mimi. Until next time, game over. Hiyo ni kiki.